Leo nimekuja na hili, natamani tuongee kuhusu habari za mchumba. Je, mchumba anapatikana wapi? Mchumba nitampataje? Acha nikwambie hili. Mchumba hapangwi anapatikana lini, bali ni matendo ya nguvu za Mungu. Ndio maana wachumba wanaotokana na mihemko ya kimwili huwa hawadumu kabisa, na zaidi huachiana majeraha na mahangaiko ya kinafsi. Umoja na muunganiko ambao unaozungumzia ni ule ambao mkono wa Mungu umo ndani yake. Kinyume chake ni matarajio ya ukomavu baada ya majuto. Huko wachumba wengi sana wamejificha makanisani, wamejificha msikitini, wengine wanapatikana kwenye ujirani mwema, na kuna ambao unawajua toka mkiwa chekechea. Haimaanishi kwamba ndio ambao wana hakika ya kutogeuka na maamuzi ambayo mlikuwa mmeyatengeneza. Hayo yanabaki tu kuwa kama sehemu ya ubinadamu. Ila kama Mungu ameweka mkono wake, mchumba anaweza kuwa mahali popote pale usipotarajia. Kikubwa awe yeye uliyemuomba kwa Mungu. Kuna wakati utahitaji ukichelewa, mtu unajikuta unasema yeyote atakayekuja huyu ndio nitapatana naye. Unajidanganya. Wako wako akija akakuta alishakuwa wa mtu mwingine, itakugharimu sana. Bora kukawia, lakini ukisha kumpata ufurahie na kumtaja Mungu ya kwamba ametenda.